hapa mbele yenu. Yes. Deni ya Big Four ambayo mimi na Uhuru Kenyatta tuliwapatia ya mambo ya ajira ya vijana, universal health coverage na mambo ya kilimo, mimi William Ruto, kwa sababu ndio nilipanga na Uhuru, hiyo deni mimi niko tayari kulipa. Ndio mimi nawaambia hivi, mwaka ujao program yetu ya kwanza, priority number one, tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili tuweze kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nikisimama hapa mimi ni mzazi. Wengi wetu hapa ni wazazi. Kweli ama si kweli? Hawa vijana si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa madawa na ulevi na uhalifu. Mimi nawaambia hivi, priority number one next year, tunaweka 100 billion Kenya shillings kupanga ajira ya hawa vijana. Ndio mimi sikukubaliana na wale watu wa rege, kwa sababu niliwauliza, nyinyi inawezekanaje mwaka nenda mwaka rudi ati tunajipanga sisi kama viongozi kubadilisha katiba, tujiongezee vyeo, tujiongezee mamlaka, tutashughulikia lini hawa vijana wetu wa taifa letu? Tuache mchezo bwana. Hii Kenya si ya viongozi peke yao. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Sasa sisi tulio viongozi, jambo la pili, mimi nawaambia hivi, kwa sababu 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanya biashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium. Hawa ndio wanaendesha.